The North Rift region is one of the many areas that has been greatly affected by the famine. While these granaries signify the magnitude of the famine and its effects to the residents, this woman has resorted to searching for wild berries for her children. But after the deaths of some of their own, the residents have now begun plowing their land. Women were not left behind in the preparations. The price of seeds and fertilizer have been reduced, motivating the residents to work harder. Mwaka jana hizi mashamba hazikulimwa kwa sababu bei ya mbegu zilikuwa juu, bei ya mbolea zilikuwa juu. Ikabidi mashamba zote zikalala, lakini kwa sababu serikali iliamua kututeremshia mbegu, kututeremshia kilimo kama mafuta vile, ndio maana unaona sisi tunalima hivyo. They are even willing to share the produce with their neighbors. Ukiona sisi tunalima hivi, tumeamua kulima hivi ili watu wetu wa kule chini wenye wajalima wakesho wasikue na njaa. Iwapo Mungu atatupatia mvua na mazao mazuri, itabidi tuwasaidie na mahindi kule chini pia ili wasiwe na njaa. 10 million people are facing hunger around the country, and the farmers of West Pokot can do nothing but pray that the rains will come soon.